2022 watatupigania leo. Shida zetu zinahitaji sisi wenyewe sasa hivi, sawa sawa. Ninaambia wadugu wangu wa Sabaoth, Ruto haka anasema ngoja 2022 nakuja na ni 2022. Yeye haka anajenga nyumba leo, wewe haujengi nyumba, haka anakuambia ngojea 2022. Bwana yasi ngoje 2022 ndi ajenge manyumba. Yeye haka anakula mshahara saa hii, anasema mimi nitakuwa ngoja 2022. Kwani ukiwa na njaa ya leo utashiba na mahindi ya 2022? Njaa ya leo inamalishwa na chakula ya leo, sawa sawa. Sisi tulipea Jubilee kura 2013, wanakula mshahara kwa sababu ya kura ya 2013, na wanatuambia ngojea 2022. Kwa nini wao wasingoje 2022, waseme sisi tungoje? Ngolelo washoli Jubilee tawe, Jubilee tawe, Jubilee tawe. Sisi hatutaki tena mambo ya Jubilee, kwa maana Jubilee wanakula nyama na sisi tunameza mate, alafu wanasema tuko pamoja. Tunakuaje pamoja watu wanakula nyama na sisi tunameza mate? Mbunge wetu alikuja akatembelea wandugu zetu hapa juu, na sijui ana akili ama ana akili. Alikuja baada ya kutoka Uganda. Akifika hapa anaanza kusema nimetoka shule ya Chebinyinyi, nimepeana pesa fulani. Nimetoka shule ya sijui Chebula sijui Chebusukunya, nimepeana pesa fulani. Sijui nimetoka shule gani, nimepeana pesa fulani. Kama umeoa bibi mbili, wewe umeenda kwa bibi mdogo umepea nyama, unakuja kuringia kwa bibi mkubwa na hujabeba chochote. Sio ni masarau? Unakuja hapa kutuambia vyenye umefanya Uganda na hapo hujafanya chochote? Huyo ni mtu mzuri kweli? Nataka niwaambie ndugu zangu wa Sabaoth, mimi ni kijana yenu, sawa sawa. Na tunataka tukikata left tunakata wote, sawa sawa. Kwa maana hii ng'ombe ni yetu. Tuachane na mambo ya watu ya mbali. Huyo mtu hakuna kitu atafanya. Yeye haka anawakulia ninyi na anasema tuko pamoja, lakini ona vile mnafanana, hakuna tofauti. Njaa ikishika hapo, imeshika hapa, imeshika Mturukana, imeshika Muluya, baridi yenye muko nayo, tuko nayo sote. Na kwa hiyo hatuko pamoja na yule anayekula, tuko pamoja na wanaomesa mate. Na mwaka huu ni maskini wajitetee wenyewe. Amen. Nasikia watu wangu. ODM! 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 Nikisema ODM, unasema mbele pamoja. ODM! ODM! Na kwa hivyo mimi kijana wenu niko hapa. Nilipokuja nikatembea kwa nyumba hii, nadhani ilikuwa mwaka gani? Mwaka wa 2014, wakati tulikuwa tunafanya statistics kuangalia hali ya umaskini ili tupeane kwa county iweze kuangalia vile itakadiria sehemu hii. Mahali pekee nilipata picha ya baba yangu kwa ukuta ni kwa nyumba ya mtu anaitwa Kiterie pale Jumukasa. Mukasa. Hapo tu ndio nilipata picha ya baba yangu. Kwa hii watu yote wengine sikupata, nilipata pale. Na sisi tulipopigia Bukose kura, hatukuwa tunamjua, lakini tulijua kinatengana. Tulijua wasee hawa watu wazuri. Tukasema kama Bukose atakuwa na roho kama hii watu, hiyo mtu atakuwa mzuri. Lakini tulipomchukua tukakundua hana roho sawa na nyinyi. Nyinyi mnakula na sisi. Nyinyi mnataabika na sisi. Huyu mzee William, wakati walikuwa wanasema watu wanachomania nyumba, akienda kujificha anajikuta ame